Haleluya, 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 kila mahali ulipo, nimekuja tena, mimi ni Pastor John Ngahu, wa kanisa la Blessings Revival nchini Kenya, na kila mahali ulipo, ningetaka kukualika siku ya leo, na ili tukaweze kugawana neno la Mungu. Siku ya leo, niko na ujumbe ni wako, na kila mtu ambaye atakuwa anatizama hii video siku ya leo. Na najua ya kwamba utakuwa mtu ambaye amebarikiwa na utakuwa mtu ambaye amesoma mambo mingi siku ya leo. Hiyo basi nakwambia karibu sana. Kichwa cha injili ya siku ya leo ni hatari ya kubarikiwa na kumwasi Mungu, ama hatari ya kubarikiwa na kumsahau Mungu. The danger of being blessed and then you leave God. So today ama leo tutasoma hayo mambo yote, na yale mambo unaweza patana nayo si wewe peke yako, hata wale watu ambao watakuja nyuma yako, yale mambo ambayo unaweza kumbana nayo ama zile shida ambazo anaweza kumbana nazo. Hivyo basi nakukaribisha tena na tena, na nakuuliza na kuhimiza uweze kushare hii video kwa watu wengine ili nao waweze kubarikiwa, na wakati huu ambao kanisa zimefungwa watu wengi waweze kusoma kupitia mtandao. Hivyo basi Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Wacheni tukaombe. Mungu Baba, tuanze mbele zako tukushukuru siku ya leo mfalme wa falme. Ni asante Yesu kwa sababu umekuwa pamoja nasi, ni asante Mungu kwa sababu umetulinda. Mungu wa mbinguni, nimekuona ukuwa pamoja nami kama mchungaji wako, na wakati huu ninasema ni asante Mungu kwa sababu umenipa fursa nyingine ya kuja na kuongea neno lako kwa hawa ambao wanatizama. Ni asante Yesu kwa sababu ya maisha yao mfalme wa falme. Najua ya kwamba wengi walikuwa wamengoja hili neno, lakini kwa sababu ya nguvu zako nimeweza kufika wakati huu na ili nikapeane neno lako. Mfalme wa mbinguni, nikianza mahubiri ya siku ya leo, naitisha roho wako mtakatifu na kawe juu yangu, nao malaika wako mfalme wa falme, na kuomba waweze kunizingira ili kila neno ambalo nitakalo nena lisiwe neno langu lakini liwe ni neno lako mfalme wa falme. Ni asante Yesu kwa sababu nakuja kunipatia neno la huyu ambaye anatizama. Wacha yale maneno ambayo nitakayoongea ya kuwe manufaa kwa maisha yake, yale mambo ambayo atasoma siku ya leo, wacha Mungu yakawe mambo ambayo itamsaidia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu hata kwa sababu wale ambao wako na shida nyingi mfalme wa falme, kunao wanajua ni wagonjwa, kunao wanajua ya kwamba hawana kazi, kunao wanajua ya kwamba mfalme wa falme wanapitia shida nyingi. Najua tukimaliza hii baada ya siku ya leo mfalme wa falme watakuwa wamekuona kwa njia kubwa katika jina Yesu Kristo. Na wakumbuka wale walio katika nchi ya Kenya, na wakumbuka wale walio katika nchi ya Tanzania, wale Mungu ambao wamekuwa kiniambia karibu sana katika nchi ya Tanzania, na wakumbuka wale ambao wako katika nchi za ngambo, wale wako katika Saudi Arabia, wale wako Qatar mfamu wa falme, wale wako America mfamu wa falme, wale wako Asia bwana wa mabwana, wote na wakumbuka mfamu wa falme. Ni asante Yesu kwa sababu najua ya kwamba siku ya leo watakuwa watu ambao wamebarikiwa na wewe. Siku ya leo watakuwa watu ambao wameinuliwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana ukiendelea kuwa pamoja nasi. Na siku ya leo nimesema ya kwamba siku ya leo ni siku ya kusoma. Hivyo basi ukiwa pale nyumbani, ningekuomba uweze kutafuta Biblia yako, ukaweze kutafuta hata kalamu na ili ukaweze kuandika. Na najua ya kwamba tukimaliza ibada ya siku ya leo utakuwa umebarikiwa na Mungu, na Mungu atakuwa amekuinua. Nasema ya kwamba leo tunasoma mambo kuhusu hatari ya kubarikiwa na Mungu na baadaye ukaweza kumwacha Mungu. Hatari ya kumwacha Mungu, ya kubarikiwa na Mungu na baadaye ukamwasi Mungu. Hivyo basi hilo ndilo neno la siku ya leo. Na bila kupoteza wakati, ningetaka tuanzie kusoma kitabu cha Samueli wa pili, 2 Samuel chapter 5. 2 Samuel chapter 5, tuanzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. 2 Samuel mstari chapter 5 mstari wa kwanza hadi wa tatu. All the tribes of Israel came to David at Hebron. Nazo kabila zote za Israeli zikakuja kwake Daudi pale Hebroni. They said to David, na wakasema kwa David, look, we are one family. Daudi, angalia uone sisi ni familia moja. Even when Saul was our king, hata wakati Saul walikuwa mfalme wetu.
You are the one who led us into battle. Wewe ndiye ulikuwa unatuongoza katika vita. Asante sana Joyce Musyoki, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Hawa ni wana wa Israeli wameenda kwa mchungaji ama kwa David na wakamwambia ya kwamba Daudi tunakuomba hata wakati Saul alikuwa mfalme wetu wewe ndiye ulikuwa unatuongoza katika vita. And you are the one who brought us Israel back home from war. Na wewe Daudi ndiye wewe uliweza kutukomboa tukaweza kutoka kwenye vita. The Lord himself said to you, Mungu alikuambia wewe Daudi, you will be shepherd of my people. Utakuwa mlinzi wa watu wangu, the Israelites, sisi Israeli. You will be the ruler over Israel. Mungu alikuambia kwamba utakuwa kiongozi juu ya wana Israeli. Tuendelee mstari wa tatu. So all the leaders of Israel came to meet with King David at Hebron. Kwa hivyo viongozi wote wa Israeli wakakuja na wakakutana na Daudi. He made an agreement with them in Hebron in front of the Lord. Na kakuwa na agano na wao na hawa viongozi wa Israeli. And they anointed David to be the king of Israel. Na walipokuwa na agano na Daudi, hawa wafalme wa Israeli ama hawa viongozi wa Israeli wakamfanya Daudi kuwa kiongozi, wakamfanya Daudi kuwa mfalme wa nchi ya Israeli. Kumbuka kichwa ama the theme of today's word ni kwamba Mungu akikuinua alafu uweze kumuacha, kuna zile hatari ambazo unaweza kuachana nazo. Hapa tumeanzia kumuona Daudi ametafutwa na viongozi wa Israeli. Na hawa viongozi wameweza kuwa agano na yeye na amefanywa kuwa kiongozi ama amefanywa kuwa mfalme wa Israeli. Huu ndio mwanzo wa ibada ya siku ya leo. Tunamuona Daudi ameweza kutafutwa na viongozi wa Israeli. Na hawa viongozi wa Israeli wamemwambia Daudi, tunakukumbuka vizuri. Wewe ndiye ulikuwa na sisi wakati wa vita na uliweza kutukomboa, ukatutoa kwenye vita na umeweza kutuleta katika mahala hapa, mahala ambapo hatuna shida hata kidogo. Tuendelee katika 2 Samuel chapter 12. Samuel wa pili chapter 12. Tuanzie mstari wa 15. Then Nathan went home, naye Nathan akarudi nyumbani, and the Lord caused the baby who was born to David. Naye Mungu akafanya yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na Daudi, and Uriah's wife to become very sick. Alikuwa amezaliwa na Daudi na bibi ya Uriah akuwe mgonjwa. David prayed to God for the baby. Daudi akaomba Mungu ili yule mtoto aweze kupona. David refused to eat and drink. Naye Daudi akakataa kukula na hata kukunywa. He went into his house and stayed there and lay on the ground all night. Daudi akaenda kwa nyumba yake na akakaa usiku mzima akiwa amekataa kukula na kunywa. Verse 17. The leaders of David's family came and tried to pull David up from the ground, but he refused to get up. Viongozi wa Daudi wakakuja na wakajaribu kumuinua ili aache kulala kwenye sakafu, ili aache kulala kwenye floor. Lakini Daudi akakataa kuamka na akaendelea kulala kwenye floor na akaendelea kuomba ili yule mtoto ambaye walikuwa mezaa na Uria, ambaye ilikuwa bibi ya mtu mwingine, yule mtoto akaweze kupona. Tuweze kusikiza mstari wa 18. On the seventh day, siku ya saba, the baby died. Yule mtoto akaweza kukufa. David's servants were afraid to tell him that the baby was dead. Naye wale watu ambao walikuwa chini ya Daudi wakakuwa na hofu ya kumwambia Daudi ya kwamba mtoto ameweza kukufa. Ningetaka tuangalie pale mwanzo. Tuliweza kusoma ya kwamba viongozi wa Israeli wakakuja kwa Daudi na wakamwambia Daudi, sisi tunakumbuka vizuri sana, wewe ndiye ulikuwa wakati tulikuwa viongozi na pamoja na Sauli ambaye alikuwa mfalme wetu, na wewe ndiye ulikuwa unatuongoza kwenye vita. Wakamwambia Daudi, tunajua ya kwamba wewe ni mtu ambaye ako na agano na Mungu, na Mungu kuna jambo alikuahidi wakati tulikuwa kwenye vita. Hawa viongozi na waona wakimwangalia Daudi sema ya kwamba aweze kuwa kiongozi wao. Na baadaye
hawa watu wote wakaungana na Daudi na wakamwagilia Daudi mafuta. Na tukasoma ya kwamba Daudi wakati ule akafanywa kuwa mfalme wa Israeli. Daudi akaendelea kuwa mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Ikafika ya wakati ya kwamba kila kitu Daudi alikuwa anataka alikuwa anapata kwa sababu yeye ni mfalme. Akitaka kwenda outing yeye alikuwa anapata. Akitaka kwenda swimming yeye alikuwa anapata. Akitaka kufanywa massage yeye alikuwa anapata kila kitu kwa sababu alikuwa amepata baraka za Mungu. Lakini ikafika wakati Daudi akamtamani bibi ya mwenyewe. Huyu bibi alikuwa anaitwa Uria. Alikuwa bibi ya Uria. Na huyu bibi wakati alitamaniwa ambaye anaitwa Bathsheba, ambaye ni bibi ya Uria, alipotamaniwa na Daudi wakaweza kulala pamoja na yule bibi akaweza kupachikwa mimba na Daudi na wakampata mtoto. Lakini Mungu akakuwa amekasirika na yule mtoto akaweza kuwa mgonjwa. Na wakati usipoenda sana yule mtoto akaweza kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaweza kukufa. Hata kama Daudi alikuwa amekataa chakula, ile kukataa yake chakula haijafanya Mungu aweze kubadilisha mawazo yake. Kumbuka Daudi amemwacha Mungu na amechukua bibi ya Uria ambaye ni Bathsheba, na ameweza kupata mtoto na yeye, naye Mungu amekasirika na amemlaani huyu mtoto. Mungu akamrushia Daudi na mtoto yule ugonjwa, na wa kwanza kukufa alikuwa yule mgonjwa. Wacha tuangalie katika Samueli wa kwanza mstari chapter 12 verse 24. Then David comforted Bathsheba his wife, he slept with her and had sexual relations with her. Naye Daudi wakati yule mtoto aliweza kukufa akaweza kumcomfort ama akaweza kuwa karibu na Bathsheba ili aweze kutokwa na ile huzuni, na tena wakapata mtoto mwingine na yeye, na huyu mtoto ndiye alikuwa anaitwa Suleimani ama Solomon. Nataka uangalie hapa. Daudi hawezi kukumbuka ya kwamba alikuwa na agano na Mungu. Hata wakati huyu mtoto wa kwanza amekufa, Daudi ajui ya kwamba huyu mtoto amekufa kwa sababu ni Mungu amekasirika. Daudi ameendelea na amepata mtoto mwingine ambaye anaitwa Suleimani, na huyu mtoto amepata pia na Bathsheba ambaye ni bibi ya Uria. Kumbuka Uria alikuwa servant ama alikuwa mtumwa wa Daudi. Na Daudi akaweza kuua Uria ili aweze kuoa bibi yake. Na ukumbuke ya kwamba huyu ni mtu ambaye amemwagiliwa mafuta. Huyu ni mtu ambaye amebarikiwa. Na ukumbuke mahali ambapo Daudi ametolewa na Mungu. Alikuwa kijana ambaye alikuwa anaangalia ng'ombe na kondoo huko kichakani. Lakini Mungu ameweza kumuinua. Ijapokuwa Mungu ameweza kumuinua, Daudi imefika mahali ameanza kusahau na mahali ambapo Mungu amemtoa. Na ameanza kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu, hata imefika wakati amechukua bibi ya mwenyewe. Na hapa wakati amechukua bibi ya mwenyewe, mtoto ambaye amezaa na yeye, wa kwanza akaweza kukufa, naye wa pili akaweza kuzaliwa. Wacha tusome First Kings, Wafalme wa kwanza, First Kings chapter 11 verse 1. King Solomon loved many foreign women, including the daughter of Pharaoh and women from Moab, Ammon, Edom, Sidon and the Hittites. Huyu ni Suleimani ambaye alifanya kuwa mfalme baada ya babake Daudi kukufa. Nataka uangalie hapa. Daudi imefika wakati Mungu ameona ya kwamba hastahili tena kuongoza. Hiyo nataka uangalie. Wakati Mungu amekubariki na umeweza kumwacha, Mungu ataendelea kuangalia familia yako aone kana kwamba kuna mtu mmoja ambaye atamrudia. Daudi akaweza kulala na Uria na Bathsheba ambaye ni bibi yake Uria, na ile familia ama yule mtoto wa kwanza akakufa. Lakini Daudi akaendelea tena na wakapata mtoto mwingine ambaye anaitwa Suleimani. Hivyo Mungu akaendelea kukasirika na Daudi. Ikafika wakati Mungu akaona ya kwamba hastahili tena kuwa mfalme wa ile nchi, na akaweza kuuliwa na Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anapenda kile kizazi, akamfanya huyu mtoto wa pili ambaye alizaliwa na Bathsheba bibi yake Uria
aweze kuwa mfalme wa Israeli. Naye Sulaimani tunaona vile vile, kwa sababu ako anafuatwa na laana, laana ambayo imetokana na babake Daudi. Sulaimani hata kama ni mfalme akaweza kuwa na mabibi wengi. Ukisoma First Kings ama mfalme wa kwanza chapter 11, usome hapo mstari wa kwanza. Inasema ya kwamba Sulaimani akakuwa na mabibi wengi. Tusome First Kings, twende mstari wa 10. First Kings chapter 11 verse 10. Wacha nisome. He had told Solomon that he must not follow other gods. Mungu alikuwa amemwambia Sulaimani ya kwamba asifuate miungu mingine. Kumbuka wakati Sulaimani aliomba na aliweza kuoa mabibi wengine, alioa mabibi mpaka kutoka nchi zingine ambazo Mungu alikuwa amemkataza. Lakini lile jambo lilimfanya Sulaimani aweze kuanza kuomba miungu mingine. Na Mungu alikuwa amemwambia Sulaimani ya kwamba usije ukaomba miungu mingine. Mstari wa 10. He had told Solomon, Mungu alikuwa amemwambia Sulaimani that he must not follow other gods, ya kwamba asifuate miungu mingine. But Solomon did not obey the Lord's command. Lakini Sulaimani hakusikiza vile Mungu alimwambia. Mstari wa 11. So the Lord said to Solomon. Naye Mungu akamwambia Sulaimani, you have chosen to break your agreement with me. Umeamua kuvunja agano langu nawe. You have not obeyed my commands. Haujafuata vile mimi nimekuambia uweze kufuata. So I promise that I will tear your kingdom away from you and give it to one of your servants. Mungu akamwambia Sulaimani, mimi nilikuambia ya kwamba usiweze kuomba miungu mingine. Lakini sasa hivi naona kwa sababu ya kuoa mabibi kutoka nchi zingine, umeanza kuabudu miungu mingine. Na kama vile mimi nimekasirika, nimeamua ya kwamba nitaurarua ufalme wako na nitaupatiana kwa mmoja wa wale ambao wanakufanyia kazi. Nataka uangalie haya maneno. Mungu anamwambia Sulaimani, ambaye amezaliwa na Daudi kupitia Bathsheba, ambaye alikuwa bibi ya Uria, amemwambia ya kwamba kwa sababu umeniasi, kwa sababu umeniacha kama vile babako Daudi aliniacha, nimesema ya kwamba huu ufalme wa Israeli, huu ufalme wako Sulaimani, nitaukatakata na nitaupatiana kwa mfanyikazi wako mmoja. Just imagine, huyu ni mfalme, lakini anaambiwa na Mungu ufalme atanyang'anywa na utakatakatwa na utapatiwa mfanyikazi mmoja. But I loved your father David. Lakini Mungu anamwambia Sulaimani, kwa sababu nilikuwa nimempenda babako Daudi, so I will not take your kingdom away from you while you are alive. Akamwambia Sulaimani ya kwamba kwa sababu nilikuwa nampenda babako Daudi, sitachukua huu ufalme wewe ukiwa uhai. I will wait until your son becomes a king. Nitangoja mpaka wakati mtoto wako Sulaimani atakuwa mfalme. I will leave him in one tribe to rule. Nitamwacha aweze kuangalia nchi moja. I will do this for my servant David and for Jerusalem. Nitafanya hivi kwa sababu ya mtume wangu Daudi na kwa sababu ya Yerusalemu. Huyu ni Mungu amemuongelesha Sulaimani. Sulaimani, nimesema ya kwamba pale tulianza masomo ya siku ya leo, Mungu akamtoa Daudi kutoka kwenye kichaka, akamfanya kuwa mfalme. Naye Daudi alipofanya kuwa mfalme, akakuwa na furaha nyingi. Kila kitu alikuwa anataka alikuwa anapata. Ikafika wakati, kwa sababu Daudi alimsahau na Mungu, akaweza kumuoa bibi ya mtu mwingine na akaweza kumuoa yule Uria. Na wakati alimuua Uria, akapata mtoto na Bathsheba, mtoto wa kwanza. Naye Mungu akaua yule mtoto. Na alipouua yule mtoto, Daudi akaendelea tena na akapata huyu mtoto wa pili ambaye anaitwa Sulaimani. Nataka uone shida. Na huyu Sulaimani alipozaliwa, Mungu akangoja mpaka akuwe mzima. Na alipokuwa mzima, akaua babake Daudi na akamfanya Sulaimani kuwa mfalme. Vile vile hata kama Sulaimani amefanya kuwa mfalme, Sulaimani kwa sababu kuna laana inamfuata kutoka kwa babake, naye akaendelea na akaoa mabibi wengi.
Nao wale mabibi ambao walioa wengi wakamfanya achane na Mungu wa Israeli, na Suleimani akaanza kuomba miungu mingine. Kupitia lile jambo tunamuona Suleimani akilaaniwa na Mungu, na Mungu akimwambia ya kwamba wewe Suleimani, kwa sababu umeenda kinyume na mimi, mimi nimegadhambika kama Mungu wa Israeli, na nitaukatakata huu ufalme wako na nitaupatiana kwa mfanyi kazi mmoja. Lakini kwa sababu ya babako Daudi, kwa sababu ya vile nilikuwa nampenda, nitangoja mpaka mtoto mmoja akuwe mkubwa ili niweze kukua wewe. Na Mungu ameapa jambo moja ya kwamba atapatiana huu ufalme wa Daudi kwa mfanyi kazi mmoja wa Suleimani. Katika Wafalme wa Kwanza chapter 12 ama chapter 12 mstari wa 20. Na hii in between mahali tumesoma mpaka mahali tunafika, Mungu alipoweza kufanya mtoto mmoja wa Suleimani aweze kuwa mfalme kwa wakati mfupi sana. Na huyu mtoto ambaye aliweza kuwa mfalme alikuwa anaitwa Rehoboam. Na Rehoboam alikuwa mtoto wake Suleimani, akafanywa kuwa mfalme wakati Suleimani aliweza kuuawa na Mungu. Lakini hata kama Rehoboam alifanywa kuwa mfalme, naye akaendelea kuwa kinyume na Mungu. Kumbuka, hiki kizazi cha Daudi ni kizazi ambacho kinapendwa na Mungu, na Mungu anaendelea kuwapenda. Hata kama mababa wanaendelea kukufa, Mungu anahakikisha ya kwamba wale ambao wamekuwa wafalme ni watoto tu wa hiki kizazi. Lakini imefika wakati Mungu amegadhabika na amesema ya kwamba huu ufalme ataukatakata mara mbili. Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 20. Tusome. When all the Israelites heard that Jeroboam had come back. Na wakati wana Israeli wote walisikia ya kwamba Jeroboam amerudi. Kumbuka Jeroboam alikuwa mfanyikazi wa Suleimani. Na wakati mmoja wakakosana na Suleimani na akaweza kutorokea nchi ya mbali. Lakini wakati Suleimani waliweza kukufa, na mtoto wa Suleimani ambaye anaitwa Rehoboam akakuwa mfalme, naye Jeroboam akarudi hii nchini kwa sababu alijua mfalme ambaye alikuwa na shida na yeye aliweza kukufa. Nao wana Israeli waliposikia ya kwamba Jeroboam ameweza kurudi, wote wakaweza kuungana. They call him to a meeting. Na wakamwita Jeroboam kwa mkutano. And made him king over Israel. Na wakamfanya mfalme wa Israeli. Nataka uangalie jambo moja. Daudi na ukoo wake, Mungu alikuwa na upenda kutoa Daudi kwenye kichaka akiwa mlinzi wa kondoo, akamfanya akue mfalme, akampatia kila kitu. Lakini jambo moja tu, kumwacha Mungu, likafanya Mungu akue amekasirika, na Daudi akapatwa na kifo. Vile vile Mungu akaendelea kumwonyesha upendo na akamfanya mtoto wake Suleimani aweze kuwa mfalme. Lakini mtoto wake Daudi akaendelea tu kumwasi Mungu, naye Mungu akaendelea kukasirika. Lakini wakati huu, wakati Suleimani alikufa, ule ufalme ukabaki tu kwa Daudi na ukaenda kwa mtoto wake Suleimani ambaye anaitwa Rehoboam. Na Rehoboam naye akaendelea tu kumwasi Mungu. Naye Mungu alikuwa ameambia Suleimani ya kwamba kwa sababu hiki kizazi kimeniasi na kinaendelea kuniacha, nimeamua ya kwamba huu ufalme nitaukatakata na utaupatiana kwa mfanyi kazi mmoja. Na wakati ikafika, kuna mtu anaitwa Jeroboam ambaye walikuwa wamekosana na mfalme ambaye anaitwa Suleimani. Wakati Suleimani alikufa, Jeroboam akaweza kurudi kwa hii nchi na akakuta mtoto wa Suleimani ambaye ni Rehoboam ndiye anaongoza hii nchi. Nao wana Israeli waliposikia ya kwamba Jeroboam ameweza kurudi, wakatengeneza mkutano na wakasema aitwe. Na alipoitwa, hawa wana Israeli wakaamua ya kwamba wao hawataendelea kuongozwa na Rehoboam kwa sababu wamefanya kazi yao kuwa ngumu, na huyu mtoto wa Suleimani hawasikizi, amekuwa mbaya kuliko baba yao Suleimani, hata viboko na wachapa na viboko vya chuma.
wana Israeli na wafalme ama viongozi wa Israeli wakasema ya kwamba huyu mtoto hataendelea kutuongoza sisi, na huu ufalme ukagawanywa ukakuwa mara mbili. Viongozi wa Israeli wakachukua Jeroboam na wakamfanya kuwa mfalme. Ufalme wa Daudi ukagawanywa, ukakatakatwa na Mwenyezi Mungu. Na kuanzia wakati ule ufalme wa Israeli ukapeanwa kwa mfanyi kazi. Nataka uone jambo kubwa ambalo limetendeka. Na Rehoboam mtoto wa Sulemani aliposikia kwamba kuna mfalme mwingine ambaye anaongoza Israeli, akaanza kutengeneza vita, lakini Mungu akamuongelesha na akamwambia kwamba yale mambo unaona yametendeka ni mimi nimetenda. Na usijaribu kutuma askari wako wakapigane kwa sababu wote wataisha. Rehoboam aliposikia vile akanyamaza na akachana na yale mambo. Hivyo basi Israeli ikakuwa imegawanyishwa na Mungu, na ule ufalme wa Daudi ukaanza kuishia pale, ukapeanwa kwa mfanyi kazi. Hili ni jambo ambalo lilikuwa la aibu sana, lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwe vile. Kwa sababu Daudi alimuasi Mungu, watoto wake waliendelea kumuasi Mungu, watoto wa watoto wake waliendelea kuwa kinyume na Mungu. Hivyo basi nataka kuambia siku ya leo, Mungu anaweza kuwa amekubariki. Mungu anaweza kuwa amekuinua kutoka chini na sasa umefika mahali juu. Kila kitu ukihitaji haukosi. Ukihitaji kunua nini haukosi. Ukihitaji kwenda wapi haukosi. Wewe kwenda ngambo, labda ni kama kwenda hapo karibu. Kwenda na gari, wewe unachagua gari ingine na ingine. Ukitaka kukula nini wewe haukosi. Lakini hata kama ukosi kitu, nikiangalia yale mambo unafanya, labda wewe umemwacha Mungu. Ningetaka uangalie ufalme wa Daudi. Kile kitu ambacho uko nacho hata akiwezi kufikia Daudi. Naye Mungu akapatwa na hasira na akaweza kumaliza ufalme wa Daudi na akaupatiana kwa mfanyikazi. Ningetaka kama wewe ni tajiri uangalie uko na mfanyikazi anafanya kazi kwako. Inaweza kuwa ni maid kwako ambao tunaita house managers siku hizi. Inaweza kuwa ni mtu wa kukamua ng'ombe ambaye anafanya kazi kwako. Inaweza kuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa shamba ambaye mnaita shamba boys. Mungu usipomfuata anaweza chukua ile mali yako na ipatie kwa huyo mfanyikazi. Nataka kukuambia ya kwamba ukimwacha Mungu, kile kitu unaona uko nacho Mungu anaweza kukiondoa na akipatie kwa yule mtu ambaye unaona yuko chini sana. Hivyo vizuri ni kukaa kwa Mungu na kukaa ukimwambia Mungu, Mungu mimi niko hapa na natamani kukutumikia. Na kukaa kila wakati ukimtumikia Mungu. Kukaa kila wakati ukimwasi Mungu, narudi kwa Mungu, unatubu dhambi zako. Na kuomba mpenzi mtazamaji, uweze kukaa kwa Mungu kila wakati, uweze kukaa kwa Mungu wakati wote. Naye Mungu zile baraka amekupatia zitaendelea kuwa pamoja na wewe. Zile baraka Mungu amekupatia zitaendelea kuongezeka. Hata watoto wako wakizaliwa, kwa sababu wakati itafika wewe uondoke, watoto wako wataendelea kuishi chini ya baraka. Ufalme wako haitafika wakati ukawanywe. Utajiri wako haitafika wakati uishe, ukiishi kama Mungu. Ukiwaonyesha watoto wako kuishi kama Mungu. Hiyo ndiyo ibada ya siku ya leo. Hilo ndilo neno langu siku ya leo. Ukiishi kama Mungu, baraka za Mungu zitaendelea kuwa pamoja na wewe. Utajiri wako utakuwa wako na watoto wako, na utaendelea kuwa wa kikoo chako. Lakini wakati utamuasi Mungu, hiyo itakuwa laana na baraka zako zitaanza kwenda. Na utaweza kupata ya kwamba wale watu ambao ulikuwa unawapatia kazi ndio wamechukua baraka zako. Wale watu ambao ulikuwa unawapatia kazi ndio wamechukua baraka zako. Hivyo basi kama Mungu amekuinua kutoka level moja hadi level nyingine, hiyo level iko itumie kutukuza Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ukiendelea kukaa kama Mungu. Mungu akuendelee kukulinda, Mungu aendelee kukufanyia mazuri. Ningekuomba uendelee kukaa kama Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuniangalia, asante kwa kuangalia hiki kipindi. Asante kwa kusikiza neno la Mungu. Kama ungetaka kuwa baraka kwa mtumishi wa Mungu,
na kuomba utumie nambari 0715 619 700. Ungetaka labda niweze kufikia watu wengi kupitia mtandao, labda ungetaka kusimama na mimi kama mchungaji, tumia nambari 0715 619 700. Iwe ni offering, love offering, iwe ni tithe, tumia hiyo namba na utabarikiwa. Tena nirudie, mimi ni Pastor John Ngao kutoka kanisa la Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, kaunti ya Kiambu, hapa nchini Kenya. Wacheni tukaombe. Mungu Baba, tuanze mbele zako tukushukuru. Ni asante Yesu kwa sababu ya huu wakati ambao tumefika kikomo cha ibada ya siku ya leo. Najua ya kwamba Mungu umeweza kutubariki na neno lako mfano wa falme. Tukupa sifa, tunasema ni asante mfano wa falme. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa baraka kwetu mfano wa falme. Ni asante Yesu hata kwa sababu ya huyu ambaye ananitazama, hata kwa wale wengine ambao watakuwa kitizama hiki kipindi mbana wa mabwana. Na kuomba Mungu uendelee kuwa baraka kwao, na kuomba Mungu uendelee kuwasaidia ili waendelee kukaa katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Mungu uendelee kuwasaidia ili matendo yao yaendelee kuwa matendo ambayo yanakufurahisha katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba kunaye anatizama na umeweza kumtoa glory moja ama level moja ya maisha na umemuinua. Mungu wa mbinguni, na kuomba umsaidie ili aweze kukaa kama vile wewe unataka, na ili baraka zako ziendelee kuwa pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu najua umeisikia. Ni asante Yesu kwa sababu najua ya kwamba utaendelea kumsaidia huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, namkumbuka hata yule ambaye ni mgonjwa. Yesu Kristo, namuombea utuponyaji. Ni asante Yesu kwa sababu yule ambaye hana pesa mfano wa falme, na kuomba Mungu kaweze kumpatia fedha katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye naomba pesa mfano wa falme, ukaweze kumpatia pesa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine ambaye anatizama na anataka bibi, mwingine anataka bwana, mfano wa falme kuja na uweze ukakumsikia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu ya mchi yetu ya Kenya. Mungu wa mbinguni, najua ya kwamba tunapitia wakati mgumu kwa sababu ya hii corona, lakini Mungu, najua ya kwamba huyu ambaye ananitazama atakuwa mshindi baada ya hii corona. Ataendelea kuwa mshindi hata wakati huu kuna corona katika jina la Yesu Kristo. Nimemzingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Wacha Roho wako Mtakatifu awe juu yake. Wacha malaika wako Mungu waendelee kumzunguka katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu unanisikia. Mungu wa mbinguni, najua kunaye hapa ambaye amekuwa kilia. Naongea kwamba kuanzia wakati huu kuendelea, hicho kilio kiweze kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kunaye analia kwa sababu ya mtoto. Kunaye analia kwa sababu ya mzazi. Kunaye analia kwa sababu ya bradhake ama sistake mfano wa falme. Ninasema ya kwamba kuanzia wakati huu kuendelea, wacha kila kilio na kikaweze kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu shida zote umeweza kuzimaliza katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka wakati huu Mungu, najua kunaye Mungu anaweza kuwa baraka kwangu. Iwe ni kupitia offering, iwe ni kupitia tithe mfano wa falme, naomba baraka juu ya maisha ya huyo mfano wa falme. Wacha kila kitu ambacho kila mtu ambaye atanibariki nacho kiweze kufanywa kiwe kingi katika jina la Yesu Kristo. Naitisha baraka maradufu katika maisha yake, katika kazi zake, katika kazi yake, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu sababu mmembariki. Ni asante Yesu sababu mmeinua huyu katika jina la Yesu Kristo. Nami kama mtumishi wako na kuomba mfano wa falme uendelee kuniongeza mafuta. Wacha Mungu nikaweze kuwa na uwezo wa kufikia wengi, wale ambao wako katika nchi ya Kenya, wale ambao wako katika nchi ya Tanzania, wale ambao wako katika nchi ya ng'ambo ambao Mungu anitazama. Yesu Kristo, na wanataka niweze kufika pale. Mungu wa mbinguni, endelea kuniongezea mafuta. Nikifika pale mfano wa falme nitakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu hata kwa sababu ya wale wako ambao wako mbali. Najua ya kwamba mfano wa falme kuna watu umenipatia wako katika nchi za ng'ambo. Mungu wa mbinguni, endelea kuwabariki, endelea kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umenisikia. Endelea kuwa nasi, endelea kutuinua. Nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Shalom. Shalom. Shalom.